Baada ya mapumziko mafupi tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, ni sawa kumkataza mtu kufanya kitu ambacho anakipenda kwa sababu wewe kinakupotezea amani au unaona kama kinakukera? Sio sawa kumzuia mtu kufanya kitu ambacho wewe unajua kinakukwaza kwa sababu kinapokukwaza wewe basi yeye kinamfurahisha. Sasa kwa nini? Wewe mwenyewe ulishai kuona kwa uzoefu wako kitu ambacho hakikupendeza. Kitu cha kwanza kichukuliwa kunikwaza tena jana tu wala sio siku nyingi. Jana. Kwenye daladala. Mtu anatembea na begi, wewe unagombea siti, unafika kwenye siti unakuta kuna begi. Mtu yuko chini, wewe umesimama pembeni kuna begi. Mimi nikatoa begi nikaweka pembeni nimekaa. Wewe alipofika anataka kurusha ngumi nikamwambia sasa kaka wote tutembee na mabegi kwa sababu ya daladala. Kwa hiyo hicho cha kwanza kwa kweli kilini kwanza. Mtu kanywa pombe yake, stareni zake. Sasa tuko kwenye basi akaja kanitapikia. Akutapikia? Sasa kanywa hapo akanywa alikokunywa, I don't know. Lakini alitumekaa yeye ana kiti namba so and so na mimi namba so and so. Sasa wote batibu ya, lakini wote tukawa majirani. Sasa hivi basi nimekwenda sio asikie kuzunguzungu sio asikie nini. Ulifanya nini mzee? Sasa ukata ni labda ukasirika na kuvuka shati na kutafuta nyingine ndio kwenye begi. Na kulenda kuvua. Kali hapo kuna baadhi ya watu wanatuma wale mateja. Teja apigane mpaka ingie kwenye gari akamate seat. Wewe umekaa pembeni ya teja. Wewe unajua ni abiria mwenzio anaondoka naye. Lakini baadaye anakuja mtu kutoka nyuma tena anakuja yani hapigani kupanda wala ni taratibu anakuja mwisho. Teja anainuka kwenye seat huyo mtu anakaa pale. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa tunapanda gari Gongo la Mboto. Sasa wakati wa kugombania magari yule dada akawa ameshika amebeba mtoto. Ikabidi amtumbukize mtoto kwenye dirisha ili akakae afu yake zunguka hivi kwenye gari akae. Sasa ningana najiuliza sasa huyo anatumbukiza mtoto. Gari likiondoka atalipata Gongo la Mboto au inakuaje? Kwa hiyo ulichukua jukumu gani? Ulimkataza kwamba usirudie tena hii kitendo? Watu walimwambia pale kwenye gari lakini alikuwa mkali. Anasema kwani mtoto wangu, mtoto wenu si wa kwangu. Watu akaanza jamaa tunyamaze wa kwake. Lakini sio kitu kizuri. Unajua unapomtumikiza mtoto huwezi kujua anafikia wapi. Kama kuna mtu pale kaka au kuna kitu pale unamtumikiza mtoto kwenye dirisha afu ili uzunguke ili ukakae kwenye kiti. Sasa kwa mfano yeye yeah, amependa ni kitu anapenda. Hapa labda tuzungumzie kitu ambacho mtu anakipenda. Kwa mfano mtu anaweza akawa anapenda kuvuta labda sigara alafu akavuta pembeni yako. Wewe unaweza kumkataza kwamba usivute. Yeye ni furaha yake. Alafu wewe unaona kama inakukosesha amani, unahisi itakuambukiza magonjwa au manake ule moshi unaweza ukafuruta ukapata matatizo. Sigara ni rahisi kuweza kumkataza kwa sababu tayari imeshatungwa sheria kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako na kwamba haruhusiwi kuvuta katikati ya watu. Kama mtu anavunja sheria ni swala ambalo alivumiliki, lakini kama havunji sheria ni swala la kuvumiliana. Kitu gani unaweza kumvumilia wewe ambacho kinakukwaza lakini ukamvumilia kwa sababu havunji sheria? Mimi kwa kweli niseme kabisa kwamba nisijawahi kugombana na mtu kwa sababu amenikwaza. Nikiona mtu amenikwaza huwa natulia au naondoka sehemu ile. Tunaweka sasa pale kichekesho, twende kwenye comedy corner tukacheke. Tunirudi tumeshacheka jamani, basi sasa tuendelee na mada kama kawaida. Nimekuta mahali kuna bango limeandikwa M-Pesa wakala.
nimeingia kule ndani naambia bana naomba kutuma 100,000 anasema hapo tunauza magodoro. Wakati tumeona kuna signboard inaonyesha pale pana M-Pesa. Sasa vitu kama hivi havikwazi. Kwa hiyo wewe kwa upande wako ulihisi yeye anafanya kwa kumfurahisha. Na ndio maana yeye alikuwa anafurahi lakini mimi alinikwaza. Tunatelemsha abiria alafu mada inaendelea msiondoke. Baada ya kutelemsha watu tunarudi sasa mada yetu inaendelea kama kawaida. Mheshimiwa hapa ulisema kwamba ulikuta sehemu imeandikwa M-Pesa wakala. Ulisia pale ukaambiwa tunauza magodoro. Yule pale alikuwa anajifurahisha kutokana na biashara yake imuendee. Lakini wewe unasema ilikukwaza kwa upande wako. Unajuaje kama ile labda alikuwa anauza ile magodoro kwa njia ya M-Pesa? Ama wewe ulisia? Ni kwamba unapouza kitu kama kwa M-Pesa, huwezi kusema M-Pesa wakala. Unaambia lipa kwa M-Pesa. Ndio unajua huyu bwana anauza, unalipa kwa M-Pesa. Lakini ukiandika wakala, wakala ni kitu kingine. Wali kukwaza. Mimi alinikwaza. Kuna watu wanaweza akawa wanafanya kitu cha kufurahisha. Anajifurahisha yeye alafu anamkwaza mtu. Kwa mfano, mtu anatoka anafanya kwa maslahi yake kitu. Anatafuna ile nini mirungi. Miraa. Miraa. Wakati anatafuna anatanua mdomo unaonekana ile rangi ya kijani. Kwaona rafiki yangu anasema, "Jamani nikalisisha huyo." Kamuuliza kwa nini? Ile majani utasikiri mbuzi. Mwambia sasa mkataze, yule naogopa kumkataza. Sasa hali kama hii, kwa mfano imekutokea wewe. Ni haki yako kumkataza yule au utamvumilia kama alivyosema mheshimiwa pale tuvumiliane dada? Kwa sababu mtu ukimkataza kitu, labda anatafuna ile mirungi. Ukamwambia achana na hiyo mirungi, anakuambia kwani unatafuna wewe? Anakuambia sio, anaambia kama unakeleka hama. Ingesomekana naye kwenye siti. Anakambia inuka toka. Mtu mwingine kama anatumia busara na hekima kwenye kumwambia jambo anaweza kukuelewa. Maybe akatema kwa muda ule ambao anajua mko wote. Anapokuwa peke yake akaendelea kutumia. Kwa hiyo nafikiri ukitumia busara pia inaweza ikasaidia. Sasa inategemea mazingira mlioko. Kwa mfano, unakuta kundi hili linakunywa chang'aa. Sasa wanakuambia tunatoa lock. Kutoa lock. Asubuhi, tunatoa lock. Sasa huyu mzee, heshima zako kuambia waache, wewe utakunywa ile chang'aa. Kwa hiyo unaanza kujiuliza pande mbili. Ukisema acheni kunywa chang'aa. Haya, watakuuliza wewe utainywa. Haya, na yule muuzaji na mnakosana. Kwa sababu naye anataka pesa. Kwa hiyo sasa na huwa mirungi anayeuza anataka pesa, anayekula anataka starehe. Sasa kwa kuna kuwa na ugumu wa kuweza kuwashawishi hao watu wawili waache hiyo tabia. Ni pagumu sana. Kumkataza mtu starehe yake. Ni makosa, mwache endelee, tafuta ya kwako. Nimeona kazi mada yetu ya pili imechangamka mpaka hapa nimejikuta tu ghafla kama chafya, nimepata neno mpya. Watu wanasema tunatoa loki. Wanakunywa ile maneno kile kwetu inaitwa mbinyo, ile pombe ya kutengeneza ile gongo. Anasema tunatoa loki. Kwa wale ambao mnataka na nyinyi mtoe loki ama mtoe hoja yenu nichanganyika na hii maneno kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Fundisha maneno alafu itauyaelewe. Mpaka nikamata kutoa loki. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook pale andika Midbus Tanzania utatupata. Kama kawaida pale hata Romani ukadamani yetu unapata kwamba tunatoka wapi asubuhi kwenda wapi. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada yetu ya kesho inasemaje tunaende kwenye bus box. Habari za jioni Mtanzania. Karibu kwenye Mini Bus Bus Pops. Na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu jana inasema, je, ni kitengo gani kinahusika na ukusanyaji wa taka? Na taka hizi zinaathiri vipi vitengo vingine? Watoto wetu, wadogo zetu, unakuta wanacheza cheza barabarani wapi? Kwa hiyo unakuta takataka zile kwa kweli zinawaathiri. Yale magari ambayo yanapita kwa ajili ya kuchukua takataka yawepo kwa wingi. Kama pale mimi ninapoishi, nishazoea labda narundika uchafu gari linapita lile. Huwa ndo hivyo. Magonjwa ya kuhara, magonjwa ya mlipuko kama hayo ambayo yanaweza kuathiri maisha yetu. Mtu anatupa takataka karibia labda uwanjani, afu pale watoto wanacheza. Kwenye matakataka hapo kuna chupa zimevunjika, mtoto anaweza akajikata akapata tetanus. Baada hiyo basi kusasa kitu gani kinaendelea? Na sisi tisa tena narudi kuambia hivi. Kwa wale ambao mnataka kutembelea mitandao ya kijamii, tembelea kurasa yetu ya Facebook andika Minibus Tanzania unatupata. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye YouTube, andika Minibus Tanzania utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtasangaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja tunasema Minibus toa hoja.